Kuna utafiti nimefanya na ni utafiti wa kikweli. Sijui kama mnajua kipara. Kipara ni hiyo ndiyo tunaita kipara. Wenye hamjaiona kipara na wenye hamjaisikia kipara. Sasa kipara ni hii. Unapata hapa hii area. Naona iko na nywele vizuri. Sasa nimekuja kugundua kipara ama upara ni ugonjwa. Ugonjwa. Na huu ugonjwa unaletwa na ukosefu wa vitu muhimu. Wa vitu tatu muhimu katika maisha ya wanaume. Juu kipara si kawaida kuwa kwa wanawake. Kipara hii ni ugonjwa tu inaenea katika wanaume. Jambo la kwanza ama ukosefu kitu ya kwanza ni kukula vizuri. Ukikuwa ukuli chakula chenye ladha, chakula tamu, chakula unachokipenda. Unajua kuna kukula chakula chenye unapenda na kukula chakula chenye umepata. Jambo la pili ama sababu ya pili yenye inaweza leta kipara ni kulala kama umechelewa. Kawaida mtu wa kawaida na mwenye utaiona na kipara ni mwenye analala saa moja, saa mbili mpaka saa tatu. Na masaa yake ya kuamka ni saa moja, saa kumi na mbili. Huyo mtu utaimwona na kipara. Sasa kipara pia inaenezwa na kulala ukiwa umechelewa. Umekula vibaya. Umerara kwa umechelewa. Na kitu ingine ya tatu sasa na ndio ya muhimu zaidi. Sasa inafanya sisi wote wanaume wa siku hizi. Unajua sasa hivi kipara si ya wazee. Kitambo ilikuwa ya wazee. Lakini sasa hivi ni ya vijana. Na hii ndio shida sasa ile ya tatu ni ya muhimu zaidi. Kuwa kutoongeleshwa vizuri. Unapata huyu kimuongelesha na kuita ng'ombe. Rafiki yako sasa jina yenye mzuri anaweza kuita ni ng'ombe. Mwingine ukiongea naye hata kubafu. Yaani sasa hivi unaona maneno sasa hivi ni matusi matusi. Sasa hiyo kuongeleshwa vibaya hiyo. Hiyo sasa ndio hatari. Hiyo ndio nitakofanya kichwa ikose nywele kabisa. Sasa hizi ndio vitu muhimu sana zinavyo usingatie. Cha muhimu kwa mwenye anako na kipara ni kwanza akule vizuri. Kitu cha pili ni arale mapema. Na kitu cha tatu atafute jinsi ya kuongeleshwa vizuri tu.